kama wamesikia ati mumesemaje. So tuwaambie Malava wamesema hawapangwingwi na Kakamega hawapangwingwi, ati walipeleka Musalia hapa ati kwenda kumfanyia interview. Alafu hata hawakumuita hata kumwambia majibu ilitokea namna gani. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Butali, mnataka Musalia afanye na kitendawili ama afanye na mimi? Afanye na kitendawili ama afanye na hasla? Afanye na hasla. Hebu nione wale wanasema afanye na hasla, afanye na hasla, afanye na hasla. Mimi nauliza nyinyi Wetangula hapa chini, mnataka Wetangula afanye na kitendawili ama afanye na hasla? Afanye na hasla. Hebu nione wale wanasema afanye na hasla. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Kakamega na Butali, unajua, si mnajua mimi nashindana na hawa wanaume wengine hawa. Sasa mimi